na shirika lisilo la kiserikali pale ambapo shirika hili linawapokeza sodo wanafunzi wa shule ya St. Mary's. Hii ni shule ya upili, lakini kwa mengi zaidi mtazamaji wacha Tobias atujuze. Tobias, leo ni siku njema kwa wanafunzi hawa. Je, ni wanafunzi wangapi wanapokea sodo hizi na mpango mzima ni upi? Asante sana Frida kutoka studio. Hapa unavyoniona hivi sasa na nyuma yangu ni wanafunzi wa shule ya upili ya St. Mary's ambao wana furaha tele hivi leo kwa sababu wamepatiwa sodo za bure kutoka shirika moja na benki moja kutoka humu nchini. Na ili kupata kutueleza zaidi, ungeniruhusu nipate kuzungumza na mwalimu mmoja ili aweze kutueleza changamoto ambao wanafunzi hao wanapitia, alafu kutoka hapo tupate kupata wakuu wengine watueleze hivi chache. Anza kwa majina yako mwalimu na upate kutueleza changamoto ambao mnapitia. Naitwa mwalimu Ndiek Sara. Kwa kweli hili jambo la hedhi limekuwa mojawapo ya changamoto ambazo wanafunzi wetu wapitia. Siku zao za hedhi wengi wao wanakosa kuhudhuria baadhi ya masomo. Lakini leo nashukuru ushirikiano kati ya benki ya Diamond Trust Fund na shirika la Together for Greatness na pia county government ya Narok kwa ushirikiano wao. Wameweza kuletea wanafunzi wetu sodo ambazo hutumiwa kwa miaka miwili, reusable parts. Wanaweza kutumia kwa muda wa miezi miwili. Kwa hivyo tuna imani kuwa kwa siku zijazo tutakuwa na wanafunzi wetu katika masomo yote na tutaweza kuwafikia malengo ya kuelekeza wasichana wetu wawe wasichana wa maana siku za kesho. Asante. Asante. Ninaye mwanafunzi mmoja hapa pia apate kutueleza furaha ambayo alionayo kwa wanafunzi wengine hapa pia kwa watazamaji wetu. Anza kwa jina lako na upate kutueleza kuhusiana na siku ya leo. Kwa majina naitwa Valdama Ariri Okari na nimefurahi sana kwa banki ya Diamond Trust Bank imekuja katika shule yetu na wametuletea sodo ambazo tunaweza tumia muda wa miaka miwili, na hiyo sasa itawafanya wanafunzi wengi kukuja shuleni na kuacha kusoma maybe. Na nashukuru sana. Asante sana. Labda tu kwa dakika muda kidogo tu mfadhili wao mmoja apate kutueleza kuhusiana na siku ya leo. Anza ni jina lako la kutueleza. Asante sana. My name is Pamela Gear. I am a director at Diamond Trust Bank Kenya Limited. So today we are here to partner with Together for Better and with the First Lady of this county, Narok, Madam Agnes Ntutu. This is a cause that Diamond Trust supports significantly and is very passionate about. In 2020, we committed to spending 50 million Kenya shillings to support this very worthy cause. And we are collaborating also with different leaders. And this is a cause also that the First Lady of our country, Mama Rachel, supports passionately. Thank you. Asante sana. Hayo ndio baada ya maoni kutoka upande huu. Narudisha kwako kwa studio. Asante sana.